Mboso, hii sufuria nimekwambia uifanyeje? Ni sugu, sugu, sugu. Sasa huko unazunguka zunguka unatafuta nini? Stili waya. Sugu haraka tutoe kitu hapo. Roma. Huku kumedamshi njoo tufinye mpunga. Na huku kutadamshi mje tufinye mpunga. Wewe maua nimekwambia ufanyeje hapo? Nitwange, nipepete, nisage, nichekeche. Twanga pepeta tutakula saa 10 hapa. Nandi hapa unakatakata nini? Tango. Kata chap chap. Omi, na hizo nyanya? Kata! Siwezi kufanya kazi zote mimi, Rayvanny utakata nyanya. Naogopa. Unaogopa nini? Katakata nyanya. Oya, anasema aje huyu? Sijazoea. Hajazoea ni, ndo utazoea leo. Kata nyanya. Mama, kajikata! Ay, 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 ay.